Mheshimiwa wabunge, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kumekucha. Waheshimiwa wabunge, kama mnavyofahamu, mauti yalimfikia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tarehe 17 Machi mwaka huu 2021. Na kufanya kiti cha rais kuwa wazi, na hivyo aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kushika nafasi ya rais kwa mujibu wa ibara ya 37(5) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa wabunge, ili kujaza nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara hiyo hiyo 37(5) ya katiba inaweka masharti kwamba baada ya kushauriana na chama cha siasa anachotoka rais, Mheshimiwa rais atapendekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais, na uteuzi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zisizopungua 50% ya wabunge wote. Hivyo basi, waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa ibara hiyo ya 37(5) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tayari amependekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais. Kupitia chama chake tayari zoezi limekamilika, na mimi jina hilo sina. Kwa heshima taazima, naomba ni mwalike ADC wa rais aweze kuingia hapa ukumbini kuniletea jina hilo. Tanzania, nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania kuwasilisha nyaraka kwako. Kwa heshima na taadhima, naomba niwasilishe nyaraka hii. Basi ADC, nakuruhusu uweze kwenda. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Hiyo ya mwisho nimeipenda. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyoeleza awali, hapa sinzani vizuri. Mheshimiwa Rais kwa mamlaka aliyopewa na katiba chini ya ibara 37(5)
amempendekeza afuataye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na aliyependekezwa, nitasoma karatasi hii kama ilivyo. Kwa hiyo na nukuu, imeandikwa hivi: Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la mheshimiwa, narudia tena, makatibu naomba maji kunywa. Jamani mko tayari? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango. Kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa Mheshimiwa Bunge, Mheshimiwa Rais anawasilisha jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu. Kwa rekodi zako. Asante sana, naomba mkae. Kwani Mpango yupo? Wapi? Eh? Nyuma yule. CCM, CCM, CCM. Sasa naomba mkae. CCM. Naomba mkae. Make Mheshimiwa Mpango simuoni hapa. Naomba Mheshimiwa Jenista nitafutie Mheshimiwa Mpango yuko wapi? Ah, jamani Mheshimiwa Philip Mpango. Sasa nimemuona. Asante sana Mheshimiwa Mpango, naomba ukae. Asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, kanuni zetu za bunge hazijatoa mwongozo wa namna ya kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Hivyo kwa mamlaka nilopewa na kanuni ya tano, ninatumia uzoefu wa jambo kama hili lililofanyika tarehe 13 Julai 2001 kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Mtakumbuka 2001 baada ya Mheshimiwa Omar Alijuma kuwa amefariki, wakati tunamthibitisha Mheshimiwa Dr. Shane. Utafuata utaratibu huo wakati huo. Kwanza nitamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe hoja fupi tu ya kulitaka bunge lithibitishe uteuzi wa makamu wa rais. Hatutaona kama hoja hiyo itaungwa mkono. Ikishaungwa mkono, basi katibu wa bunge atapewa fursa ya kutoa maelezo ya utaratibu wa kuthibitisha uteuzi huo. Na baadaye nitaeleza kitakachofuata. Kwa hiyo moja kwa moja nikaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe neno fupi la kuweka hoja ya kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwa bunge lako tukufu kufuatia
mapendekezo ya jina la makamu wa rais lililoletwa mbele ya bunge lako tukufu, jina ambalo tayari umelisoma, na kwa mujibu wa taratibu na maelekezo yote ambayo umetoa, jina hili ambalo limeletwa na mheshimiwa rais, mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, linahitajika kuingia ndani ya bunge lako, zoezi ambalo tayari limekamilika, na uweze kulitangaza zoezi ambalo liko limekamilika. Hatua inayofuata kwa mujibu wa maelezo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jina hilo lazima lipitishwe na bunge lako kwa zaidi ya 50%. Sasa utaratibu ambao tunaweza kuutumia kama ambao umeendekeza kwa uzoefu ambao ulijitokeza wakati wa kifo cha makamu wa rais mheshimiwa kwa Ijumaa, tunaweza kufuata utaratibu ule ule ambao pia mheshimiwa rais unaojua meza yako. Kwa hiyo naomba kutoa hoja ili utaratibu uweze kufuatwa. Asante sana. Asante sana, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa uungwaji mkono mkubwa. Nakushukuru sana mheshimiwa waziri mkuu. Sasa